Sema majina sana na kujua aje wewe. Okay, my name is Joshua. I'm the German. Kwa nini mizigo nimechaguliwa? Wewe ni member. So by the way, Mshaanza kujintroduce hivi. Sasa kuna wengine bado watu. Acha nijintroduce. Alafu ukimaliza, nipigwe picha tuweke group icon. Pigwe selfie tuweke group icon. Mimi ndo discipline HOD discipline. Kwanza wewe. Assistant. Assistant. Kwa discipline. Leta nini kwa kuhu. Sikia, hata ingawa ni mimi ama ni mfana mistake. Yeah. Hakuna hapa kuyo. Hiyo ni mistake. Hata wafanya mistake. Mimi siwezi fanya, maso kata niseo. Mimi siwezi fanya mistake. Hapana, hatuwajui. Waze kila mtu wajiseme. Kuna wangini hatuwajui. Kianza na mtu mwini. Mimi naitwa Shem. Naitwa Shem Basweti. Natoka Nyamira. Jakabi. Ndio watu wa Nyamira unaona tu. Karibu sana Mlamwa. Anyway, the time being, you're going to be
tuambie kama ni Shinyalu, tunajua ni Shinyalu ama ni Ahero ama ni Chapakazi. Najua you are not a good communicator. Umeuliza swali umeruka.